Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu na Watanzania wote msiokuwa Waislamu, namwomba Mwenyezi Mungu akupeni kheri na rehema na baraka. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata haki na ukweli mpaka siku ya kufufuliwa kwao makaburini mwao. Waislamu, leo nataka nizungumze hili neno na ninakuombeni sana sana sana, mtakapoipata klipu hii isambazeni kwa Tanzania ili wapate faida hii. Kwa bahati mbaya sana Watanzania wengi tumekuwa si wafuatiliaji wa mambo yanayoukumba Uislamu kidunia, kitaifa na kimataifa. Kuna kijana mmoja, yeye huwa anasema ni CCM. Huyu kijana kama anavyojisema yeye, sitaki lakini kujua ni chama gani, lakini na nukuu kama anavyosema yeye ni CCM, ni mwana harakati huru na anasema yeye ni mzalendo. Katika uzalendo wake, jana ametoa klipu inasikitisha sana, akiwa anasononeka kuonesha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameshirikiana na Waislamu kuwadhulumu Wakristo wa nchi hii. Naomba mnisikilize sana. Yale maneno yaliyozungumzwa na baadhi ya maseneta kule Marekani wawili, wabunge wakayapokea, wakayajadili, wakayaacha. Yale maneno yalikuwa sio ya maseneta. Yale maneno ni ujumbe kamili wa Wakristo waliotoka Tanzania, baadhi yao, sio wote. Nataka mnisikilize, acheni kwa mnapuuza mambo Waislamu. Hawa wasiokuwa nyinyi wenzenu wako makini, wanafuatilia mambo yao, wanajaribu kusimama kulinda imani yao na misimamo yao. Sasa nyinyi mtakuwa kila mnaloambiwa mmebaki kama mazwazu wa fulani tu, mradi kazi yenu kugombania nyama za ng'ombe mgawiwe misikitini mchinje, mambo ya hovyo tu ambayo hayana maana yoyote. Mnaacha kujadili masuala mazito yanayowakabili nyinyi katika maisha. Dunia ya leo kugombania nyama ni aibu. Hao watuliko na kupeni nyama ni aibu. Wangekuwa wanatupenda sisi, wangetutengenezea vyanzo bora vya maisha kama elimu ya mashule ya kisasa, kama vyuo vikuu na mahospitali, na kutreni watoto wetu kuwapa elimu bora ya udaktari na elimu nyingine ya kujitambua. Unapomuomba mtu pesa, sio akupe kila siku pesa. Anapoomba mtu kwako samaki, usimpe samaki, mpe nyavu, akavue samaki, atakula, zikiisha atakwenda katege tena. Lakini mtu mjinga ambaye anakuona wewe ni zwazwa, anakuwa kila siku anakuletea samaki. Sasa ndivyo Waislamu tunavyochezewa hivyo. Naomba mnielewe sana. Achaneni na hawa watu Mayahudi hawa. Wamesha tukamata pabaya. Angalieni sikukuu ya juzi iliyopita, wallahi inasikitisha sana na nashangaa sana maneno ya huyu Mkristo. Ngoja nikuwekeni mumsikie. Nashangaza sana, inaumiza sana. Inaumiza mno. Leo Waislamu wamekuwa kama wakimbizi nchi. Sikukuu ya Idi hii kubwa, Idi ya juzi imekwisha, ambao Waislamu wamegombania nyama misikitini. Imeingia Idi siku ya Jumatano, Alhamisi watoto wanaambiwa waende shule. Kweli jamani? Idi Jumatano, Alhamisi watoto shule tena wanapewa mitihani. Ofisi zote za serikali ziko wazi siku ya Alhamisi. Alafu wasomi wa dini mmekaa mnagombania nyama. Subhanallah. Hivi kweli? Hata siku 3 zaidi imeshindikana. Hata siku 2 watoto wale sikukuu Idi mosi, Idi pili imeshindikana. Kweli? Leo imefikia mashule yote ya serikali ndani ya Tanzania, watoto wa Kitanzania, Waislamu na Wakristo wakiwemo, wanaingia shule asubuhi saa 12. Hivi ni shule, ni ofisi gani ya serikali inakuwa wazi saa 12? Ofisi zote za serikali zinakuwa wazi saa 2.
Watoto wanaingia saa 12 wanatoka saa 12 jioni. Mpaka Jumamosi sasa imekuwa watoto wanakwenda shule, mpaka wakifunga wanalazimishwa baadhi ya madarasa waende shule. Hivi uliwahi kuona elimu gani namna hiyo? Wapi uliona watu wanafundishwa namna? Lakini wasomi wa dini mmekaa tu kama wazwazwa, kazi yenu kusubiri nyama zitoke wapi mje mle. Ni mambo ya aibu sana, na ndio maana Wakristo wanatuchezea sana akili yetu, wanatuona sisi ni kama pumba tu, hatujui chochote. Tukimwalika rais kuja kwenye baraza la Idi, badala ya rais kumweleza maneno yanayotakiwa kusema kuhusu nchi yetu, sisi tumebaki kumsifia rais. Yaani ina maana unamwita rais uje umsifie? Mwite rais kumweleza matatizo. Matatizo huwa yaishi mpaka kiyama kisimame. Watoto wa Kiislamu leo wanashindwa kusoma madrasa, na huu ni mkakati maalum umewekwa na wasiokuwa Waislamu ili waumize kizazi hiki. Hakuna tena elimu ya dini, sasa hivi inatoweka siku hadi siku. Huu ndio ukweli tunausema leo, nasema ukweli. Lakini Waislamu wamekaa tu. Nimeangalia baraza la Idi la juzi, BAKWATA wamemuita rais. Mimi nilitegemea watazungumza mambo ya maana. Naeleza ukweli, sina chuki na BAKWATA wala sigomana na BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ndio chombo cha kukieleza kilalamike. Kama akijui na kizindua mnayoyafanya kumwambia rais ya kustahili kumwambia, muelezeni masuala ya muhimu, matatizo ya kijamii, matatizo ya pamoja ya kijumla, sio matatizo ya kulenga ubinafsi wako.